Kamaa. Oe. Ole yokuwa. Eni. Ah, niki ugire ile yokuwa. Daddy. Eh. Niko na kaswali. Saido nimepata swali. Hebu niulize. Nikuulize. Adu kajiulie siulie ujuragia sia kujambithia. Kuulize. Mm. Una mbona unakaa tu hivi unafikiria kunywa pombe hivi tu? Ah, juu yakinyetia miaka mimi ni mzee. Sina, najua umepitisha 18 lakini sio lazima. Mm. Kwa nini? Eh? Mm. Juu mm. Hivyo tu itakufanya usikie vibaya. Shida ni gani? Sikia. Mm. Daddy, mm. Nikuulize mm. Chupa moja ni pesa ngapi? Chupa moja ni roughly 250. Unakunywa ngapi kwa siku? Ah, let's say average ya 4. Na, eh. Ndakuaje. Tuseme, ukihesabiwa vizuri, unakunywa, umesema, moja ni 250, na... Kwa siku ni 1,000. Kwa siku unakunywa 1,000. Mm. So, kama unakunywa 1,000, na umekunywa miaka ngapi? Kama 25. 25 years? Yes. Nikihesabu vizuri, par year unakunywanga 360,000. Ate? Sikia. Per month, tuseme, sikula 30 days kwa month. Tunapiga mahesabu. Nikichukua 30 by ngapi? By 12. By 12. Hiyo ni? Hiyo itakuja 360. Yes. 360? Mm. Kwa sinituchwani, kama unakunywa ngiri, ngiri kwa 360, ni 360k, sindia? So that is how you are drinking per year. Na 360k by 25, pesa mingi sana. Ebu fanya hesabu? E, takuja. By 25, 9 million. Ah, wongo, kamaa. Sikia. Okay, 1 year. 10 years. Sikiza kamaa. 1 year. 360. 360,000. 360 times 10 years. That is 3.6 million. Yeah. Plus another 10 years. That's 3.6 million. That is 7.2. 7.2. Plus another half. Half of 3.6 ni 1.8. Plus 7.2, 9 million. Kama, wenda kuganywete milioni kenda. Eni. Adoi ya buhune makijokerie bia siya kwa ntoka hadito kineta gia. Hadito kimera kama tusokiti. Kato uwe kate ya kama. Itabidi. Hmm. Itabidi. Itabidi. Uwe wanene hanyo kanywa 29 million. Hmm? Eh. Hmm. Iyo tutafikiria baadae. Kwa nini kama? Eh? Si uniambia yata mimi nimewacha. Nini? Kufanya? Abu kunywa pombe. Ndekuo. Bali najua tuongezea another 1 million, another 1 million, another 1 million. Tena kujua vizuri sana. Aya, ugirado ate madina mbere na gutufollow. Nini? Na ma subscribe kwa YouTube. Na share. Na ma share, na ma comment. Na madina mbere na gutu support. Nini? Ndio tuitago. Ogeto. Kamau. Wanyu. Na ni geto kimani wa turako. Nini? Yes. A.K.A. Daddy. A.K.A. Daddy. Full stop. Thank you.